umetajwa kwamba kuna matusi. Lakini Mr. Gavana, nataka kuambie kuna department ambayo ya health among public health officers wakiongozwa na officers na directors wamekuwa kifanya kampeni muhimu sana katika county yetu. Na kampeni ile ni ya kuhakikisha kwamba kila mwananchi wa Kilifi County anatumia choo. Awe akona choo na pia anatumia choo. Kwa hivyo ni jambo la kushangaza, jambo la aibu tukisikia kiongozi mwenye amechaguliwa na wananchi wa Kilifi County ameenda ameshika mic kwa mazishi. Na labda hata mwenye ameenda kuzika pia labda ameenda kufa na kolera. Alafu anaambia watu kumanya kunyani. Ni aibu si aibu? Ni aibu. Ni aibu si aibu? Aibu. Kuna wengine wanapiga siasa sa kuhusu gavana wetu nini. Tunaomba yule mama akome. Yule mama ni akome. Kama hana heshima, sisi heshima tuko nayo, amwache gavana achape kazi. Mama Gertrude Mbeyu. Kwa hivyo sisi hatuwezi kusiogopi kwamba kutomtaja hiyo maneno ya matusi, tunahakikisha kwamba yatakoma. Juzi niliona clip ya mheshimiwa Women Rep Mbeyu. Yule mheshimiwa Mbeyu nataka kumjibu leo. Na leo mniangalie na mnisikize vizuri. Wakati wa uchaguzi uliopita, kama kuna kiongozi alikataliwa na wananchi, basi ni mheshimiwa Mbeyu. Ilifikia wakati mheshimiwa Mbeyu Amung'alo anaongea na wananchi, mheshimiwa Mbeyu amejificha ndani ya gari hawezi toka. Ilifikia wakati mheshimiwa Mbeyu anaongea na wananchi, wananchi wanamzoma. Gertrude Mbeyu hawa kina mama walimkataa kabisa. Ni kweli ama si kweli? Kwa heshima na taadhima alikuja kwako na kilio. Nilishuhudia alikuja kwako kwa kilio. Ukamshika mkono ukamwombea radhi ukifikiria atabadilika. Kumbe alikuwa amevaa ngozi ya kondoo. Pesa ya kina mama na vijana affirmative action is excellency. Hatujaiona ndani ya Kilifi County. Na sisi tunataka kumwambia Women Rep, we will account you. Hatutakuacha sisi wewe women representative ukule pesa ya kina mama wetu. Na hiyo pesa utaitoa safari hii kwa lazima. Nimesikia wajumbe wakiongea hapa mambo mengi ya kuhusu viongozi fulani. Wacheni mimi niwaambie. Nimehisi kelele nimezisikia sana. Na ziangalia kwa mtandao. Lakini mkiona hao viongozi wengine wanapiga kelele waambieni mimi ni binti kizini. Hata ukiniambia I love you sisi. Mimi nafanya kazi yangu. Tumekubaliana? Mimi ni binti kizini. Mimi nafanya kazi ya watu wa Kilifi. Wewe piga kelele mchana usiku utalala. Mimi naendesha Kilifi napeleka Kilifi mbele.